بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمه الله عدد ما في علم الله صلاه وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم نوين التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ابتغاء وجهه وقربه سبحانه وتعالى الحمد لله مولى سبحانه وتعالى كتوفيقية kukutana kwa mara nyingine katika nyumba yake tukufu katika siku za Ramadhani mwezi mtukufu katika kusoma na kuzingatia kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim. Hakuna maneno bora utakao kusikiza kuliko maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yote mengine hayawezi kufika hata ushru mi'ashar, hata 10% ya 10% ya 10% ya maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukisikiza hata kama huelewi upata thawabu. Maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusikiza kwake ni ibada. Maneno ya nani mwingine ambao kwamba ukisikiza ni ibada kwa dhati yake yeye tu. Maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakisomwa mahali ni rehma yateremka. Maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule mwenye kusoma, mwenye kusikiza, mwenye kuhudhuria sehemu kama ile, mwenye kupenda maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote hawa wafinikwa na rehma na msamaha na baraka na khairi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie Mungu ni mwao inshallah Ta'ala. Katika darasa yetu ya tafsir, sura iliyopita ilikuwa ni suratul Bayyina, tukaelezea vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwakemea ahli kitab ambao kwamba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama walisema wao, walidai kuwa sisi hatuamini mpaka itujie bayana kutoka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatutoamini mpaka ije bayana, kwa maana bayana kuwa aje mtume, ama kwa kauli nyingine kije kitabu. Kisha kile kitabu kilipokuja ama yule mtume alipokuja, wakakana kumwamini Mtume Muhammad sallam. Na Mungu anambia lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina ma hiya albayyina ya Allah rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Wakadai kuwa hawatoamini mpaka aje mtume, na wao watashikana na vitabu vao kama ni Injil ama Zabur ama Taurat. Mola akawakemea akawaambia, kwa nini hamkuamrishwa kuacha mafunzo ya msingi ya pale katika amri ya dini ya Muhammad aliyokuja nayo? Amri yake ni ile ile amri iliyokuja katika Injil na Zabur na Taurat, wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Ile ile mnaosema kwa nini Injil na Zabur, ndio kuonyesha kwa dini zote msingi ni dini moja, hakuna kwa kuna dini hii dini hii, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Kisha kuna tofauti, kuna sheria za dini, tofautiana sheria dini katika Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Daud na wengineo. Zile details za dini zitofautiana, wasali vipi, wafunga vipi, watoa zaka vipi, lakini asli ya aqida wote ni la ilaha illa Allah, wote ni kumpagesha Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Mola peke yake, na wote waamini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Mungu paka kutukuli ahadi katika Qur'ani, la tu'minunna bihi, kuwa atakuja mtume mutamwamini na mumnusuru, kama alivyosema mwenye kusema hadha wa qad nashara al-ilahu nu'utahu fil kutbi bayyanaha lana tibyana idh akhadha mithaqa an-nabiyyina lama ataytukum min hikmatin ihsana wa ja'akum la tu'minunna bihi wa tansuruna wa tusbihuna ahwana. Kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahadi kwa mitume wote kuwa atakuja mtume baada yenu mutamwamini na mutamnusuru, na wote wakatukua ahadi kuwa watamwamini na watamnusuru nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Kwa hivyo kuwa wao wameona kuwa madai yao Mola Subhanahu wa Ta'ala akabainisha. Kwa hivyo hata jina lake sura ni Suratul Bayyina, kubainisha urongo wao, kuwa hawa watu ni warongo, si wa kweli katika madai yao. Kisha sura yetu ya leo ni Suratul Qadr, sura inaoanza inna anzalnahu fi laylatil qadr. Sura hii ya ulama wametofautiana ni ya Makka ama ni ya Madina. Wako waliosema kuwa ni ya Makka na wako waliosema kuwa sura hii imeteremka Madina, na tumeeleza katika darasa za nyuma nini maana ya sura kuwa ni ya Makka ama ni ya Madina. Lakini ni upi munasaba wake baina Suratul Qadri na Suratul Bayyina na baina Suratul Qadri na Suratul Iqra, Suratul Iqra ambayo kwamba inakuja kabla yake? Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anachokipanga akipanga mahali pake, akipanga kwa hikma yake. Kwa hivyo hikma ya kuja Suratul Qadri kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala hao aliposema hata ta'tiyahumul bayyina, Mungu asema hiyo bayyina hizi tushaiteremsha, inna anzalna, hiyo bayyina mnaosema hakika si lengine, sisi tumeteremsha hiyo bayyina. Kwa munasaba wake wa Suratul Iqra, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallam, Jibril alipokuja kumwambia Iqra akasema ma ana biqari. Hiyo Iqra ambapo kwamba Mungu kama amrisha hii Iqra imeteremshwa fi lailatin, yani hii sura ya Iqra mwanzo wa wahi kuteremka, inna anzalnahu fi lailatin, tufahamu hiyo, yani baada ya Iqra imekuja Suratul Qadr. Mola asema ile Jibril kumteremkia Mtume Muhammad katika ule usiku uliokuwa, ilikuwa ni usiku inna anzalna, yani inna anzalna suratu Iqra fi lailatil qadr, ama ukitaka kusema inna anzalna alqur'ana jumlatan wahida kuwa fi lailatil qadr. Zote hizi ni katika kuangalia munasaba wa suratul qadri na sura iliyokuwa kabla yake ama baada yake. Sura hii ulama wasema imekuja kuthibitisha fadla ya Qur'ani kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adhama yake, na Mola Subhanahu wa Ta'ala vipi ameitukuza Qur'ani, kama tutakapokuja tukieleza mwanzo wa tafsiri aya ya kwanza. Sura hii vile vile imekuja kuwajibu mushrikina ambao kwamba walikidai kuwa qalu asatirul awwalin, qalu tanazzalat bihi shayatin, wakidai kuwa haya maneno anayosema Muhammad haya si maneno ya Mungu, haya ni maneno ya stori za kale, ama haya ni maneno ya mashetani, kuwa haya si maneno kutoka kwa Mungu. Mungu kawajibu, inna, sisi ndio tumeteremsha. Kwa hivyo sura hii baada ya kuonyesha adhama ya Qur'ani imekuja pia kuwajibu mushrikina ambao wakisema kuwa Qur'ani haitoki kwa Mungu, Mungu kawaambia Qur'ani yatoka kwangu mimi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii pia imekuja kuonyesha na kubainisha rehma na kheri na fadla zinazoteremka katika usiku wa Lailatul Qadri, na zote hizi ni katika khairati za Mungu kwa waja wake. Sura hii pia imekuja kuonyesha vipi ummat Muhammad Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia maziya kuliko umma wengine. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia daraja, amewapatia cheo kushinda umma wote wengine. Imeonyesha katika sura hii kuwa wao usiku mmoja tu khairun min alfi shahr, kama ilivyokuja katika tafsiri wasema kuwa asli ya sura hii kuteremka, walikaa masahaba na mtume wazungumza, wakamtaja mtu katika Banu Israili alibeba, alitoka fi sabilillahi, alitoka kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala miezi 1000. Masahaba wakashangaa pamoja na mtume kuwa wakaona huyu mtu ampata kheri kubwa sana, kuwa mtu huyu kuelezwa kuwa yeye alitoka fi sabilillah miezi 1000. Waliposhtuka vile na kushangaa na ibada yake, mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala akampatia yeye usiku mmoja ambao kwamba umeshinda miezi 1000 yote ya mtu wa Bani Israili. Ndio akamwambia inna anzalnahu fi lailatil qadr. Vile vile sura hii yaonyesha vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasakhirisha viumbe vyote wamtumikie mwanadamu, kwa sababu katika sura hii tuambiwa malaika wateremka. Wateremka kusema nini? Wateremka kuleta salamu kutoka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wateremka kufanya nini? Ukisema salamu, kwa maana ni salamu, yaani kutoa salamu kutoka kwa Mungu.
Na ukisema salamun kwa maana kuwasalimisha na kuwalinda na kila baya, pia ni malaika wameteremka kuwalinda wanadamu. Yote ya kupatia picha kuwa malaika wako on service binadamu. Na malaika ndio bora viumbe. Katika viumbe bora Mungu amewaumba ni malaika. La yasuna Allah ma amarahum. Mola subhanahu wa ta'ala amewaumba malaika kuwa ndio viumbe bora, isipokuwa cha Muhammad sallam, isipokuwa wema katika mitume wengine, lakini kwa asli asokuwa mwanadamu, malaika ndio best of creation wao. Lakini Mola akamjalia hum bora viumbe katika viumbe wake, akaamua kumtumikia. Ndio akasema walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Kwa kuwa umetukuzwa, malaika akutumikia wewe, malaika akulinda wewe, malaika akuletea salamu wewe. Malaika ndio alotumwa na Mungu subhanahu wa ta'ala kubeba wahi kumpelekea mtume wake Muhammad na mtume wengine alayhi wassalatu wassalam. Zote hizi zapatikana katika sura kama hii tukufu. Asema Mola subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi laylatil qadr. Inna asli yake ni lafzi inakuja kuonyesha ta'kid, na kuonyesha kuwa hichi kitu hakina shaka, hakina 50-50, ni 100%. Inna, hakika si lingine. Kisha Mungu subhanahu wa ta'ala akafanya sigha ya inna, hakusema mimi, amesema sisi. Inna, yani yeye Mungu subhanahu wa ta'ala, kama ni yeye peke yake, ilikuwa mtu akisema mimi nimekuja, hatusema sisi tumekuja. Mimi nimekuja, yani moja, single. Lakini ukiwa wengi unasema sisi tumekuja. Isipokuwa ikiwa kuna maana nyingine umekusudia, ambapo kwamba itakuwa ni majazi na kinaya ya maana nyingine. Kwa hivyo aliposema inna anzalnahu sisi, kwa maana kuonyesha adhama na tafkhim ya yule aliyotuma kile kitu. Ni kama wewe mathalan ukitoka ukipokea barua kutoka kwa mkubwa, utaambiwa hii barua yatoka kwa mkubwa. Pengine lakini mwili wake kitu kidogo, lakini mkubwa kwa cheo chake, mkubwa kwa ofisi yake, mkubwa kwa idara yake. Kwa hivyo hii yatoka kwa mkubwa, sio kwa maana mtu bonge la mtu, kwa zinga la mtu ana mapafu ana nini. Laweza kuwa mtu amekonda, lakini mkubwa kwa maana yeye ndio ana utawala fulani, akanasibishiwa ukubwa. Na vile vile wingi unasibishiwa kuonyesha adhama, kama inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Yani Mungu subhanahu wa ta'ala anajinasibishia wingi kuonyesha adhama kwa ukubwa wake na utakatifu wake. Wengine wakafasiri kuwa inna, yani Mola na malaika, yani inna Mungu na malaika wake wameteremsha Qur'an. Vipi? Mungu ndio asili mwenye kuteremsha, lakini amewatuma wale malaika waiteremshe. Na yote maana ni sawa. Ni kama ukisema barabara ijengwa na mathalan tuseme kama ni president ama ni governor, alojenga ni yeye. Yeye ametoa oda ya kujenga, ametoa amri ya kujenga, alojenga nani? Watu vibarua ndio wamejenga. Vibarua kwanza kumpa watu mkandarasi, wakafanya usha wakajenga, lakini mwisho sasa mimi nimefanya, akileta katika kampeni kusema mimi nimefanya kadha na kadha, mimi nimefanya kadha, nime. Na kihakika wako watu wengine wameshiriki katika kazi kama ile. Zote hizi ni lugha za kubadilika. Kwa hivyo akisema inna anzalnahu, imma ni yeye kwa ta'dhim, ama yeye na malaika wake. Malaika wake tashrifu kwa wao wampawa ule ujumbe kufikisha, lakini kihakika mwenye kuteremsha ni Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Kwa hivyo hawa makafiri wamejibiwa tayari kuwa hii haitoki kwa shayatin, musene tanazalat bihi shayatin, wala hii si asatirul awwalin. Haya yote ni maneno yatoka kwa yeye Mungu subhanahu wa ta'ala, akamwambia mushrikina, inna sisi ndio tumeteremsha hii, musiwe na shaka, musiwe na inkar, musiwe na kupinga. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Mola subhanahu wa ta'ala baada inna akasema anzalnahu. Anzalnahu hapa imekuja dhamiri, ilikuwa sisi hatujui wazungumza nini. Wewe ukisema mimi nimeleta nini, mpaka tuwe tuseme mimi nimeleta mswahafu, mimi nimeleta kitabu, utaje kile kitu kwa yani kwa idhhar, ukidhihirishe kile unachokusudia kwa dhamiri yako, ndio tufahamu umeleta nini. Lakini Mungu akasema inna anzalnahu, sisi tumeiteremsha. Umeteremsha nini ya Allah? Hakutaja, hakusema inna anzalna alqur'ana, amesema tu inna anzalnahu.
Ulama wasema kwa kuwa Qur'ani ni kitu maarufu kuliko kwa maswahaba, ni kitu mashuhur kwa maswahaba, ni kitu watu kwamba kimefungamana nao hakiwachani nacho, ikawa haina haja kukidhihirisha, tayari kwa ni maarufu. Ni kama wewe mathalan, ukiwa kuna mtu fulani amezoeleka yeye ndio mathalan, sema huku kwetu Mombasa, ukisema governor amekuja, utakusudia governor wa kaunti nyingine. Governor kwetu mashuhuri ni fulani, takuwa alokusudia amekuja ni fulani. Tuwatane wanasiasa, tuseme imamu amekuja, utakusudia imamu ambaye mashuhuri pale katika ule msikiti, ama ustadhi, Mungu amrahamu Ustadh Muhammad Sharif Said Albiri. Mpaka leo ukisema ustadhi, watu wajua ustadhi ni Ustadh Muhammad. Ustadhi alisema, mpaka leo imejulikana kuwa ustadhi idha utliqa ni ustadhi. Na kwingine habiba nsema julikana ni habib fulani, ama ni shekha nsema shekhe fulani, kwa kuwa wao katika mazingira yao wamezoea kuwa mtu fulani ndio aitwa shekhe, ama ndio mtu fulani aitwa habib. Kwa hivyo, kwa sababu kwa sahaba kwao Qur'ani imekuwa ishazoeleka, imekuwa ni deidana yao, tabia yao usiku mtana, Mungu akasema inna anzalnahu, hakuambia inna anzalna al-Qur'an, akasema inna anzalnahu, akafanya idhmar fi maqami idhar, akafita sehemu ilikuwa ya kudhihirisha kwa kuonyesha kuwa uzito na ukubwa cha kile kilichoteremshwa. Na pia ukirudi nyuma aliposema inna, yaonyesha uzito wa yule aliyotuma Mungu subhanahu wa ta'ala, ukubwa wake, na pia yaonyesha ukubwa wa kile kinachoteremshwa, kuwa hichi kinachoteremshwa si chochote, hichi ni kitu kimeteremshwa na Mungu, hivyo ni kitu kitukufu. Kwa hivyo kuna utukufu wa aliyoteremsha, na kuna utukufu wa kilichoteremshwa, na kuna utukufu wa aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote yanaingia katika inna. Inna sisi tumeteremsha kitukufu, yani sisi watukufu, Mungu subhanahu wa ta'ala tumeteremsha kitukufu Qur'an al-Karim juu ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, na juu ya umma wake, pia umma watukufu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Kwa hivyo anzalnahu, akafanya idhmar fi maqami al-waqt, kama hiyo akasema inna anzalnahu. Kisha Mola subhanahu wa ta'ala akasema fi laylatil qadr, fi kwa maana dharfia, katika wakati, fi ni dharf zaman, dharf ya kuonyesha kuwa wakati fulani, na hapa ya kuonyesha katika dini yetu kuna kitu kinaitwa fiqhul munasabat, kuna fiqhi ya kujua minasaba yetu kama Waislamu. Sisi leo tunajua minasaba wasiokuwa Waislamu, ama minasaba ya umma kwa jumla, siku ya mwanamke, siku ya mama, siku ya baba, siku ya mapenzi, siku ya kuondoka mkoloni, siku ya kadha, twazitukuza na twaziadhimisha kwa siku zile, lakini siku zetu za dini tumeziweka. Na hapo Mungu akaja akatubainishia kuwa usiku huu si usiku kama kawaida, ni usiku mtukufu, lazima uzingatie, lazima uwe active ama uwe macho katika usiku kama huu. Ndio katika sura nyingine akasema, akamwambia mtume kuambia wadhakkirhum biayamillah, wakumbushe kwa masiku ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Musikae mkaona siku zote ziko sawa, musikae mkaona usiku zote ziko sawa, kila siku yatofautiana sharafu yake ama cheo chake kulingana na kilichotokea katika ile siku, ama usiku pia watofautiana kulingana na kilichotokea katika ule usiku. Ndio utaona Lailatul Qadr imetukuka kwa sababu Qur'ani imeteremka ndani yake, na ndio wengine tukatukuza Mtume Muhammad akatukuza siku ya Jumatatu kwa sababu siku alozaliwa, akatukuza siku ya Alhamisi kwa sababu siku amali zapelekwa kwa Mungu, sisi wengine tukatukuza siku ya mazazi yake kwa sababu ndio siku alozaliwa, na vile vile tukatukua siku ya miaraji kwa sababu ndio siku aliopelekwa miaraji, na kadhalika. Alislamu ummatun dhati munasaba, waislamu almuslimuna ni umma ambao kwamba ni watu wenye kuangalia minasaba yao, si umma ambao kwamba kwa ghafla. Lazima ujue mwezi huu tuko mwezi gani, hijra ilitokea lini, vita vya Badri vilitokea lini, fulani vilitokea lini, ili ujue wewe katika kalenda yako ya Kiislamu zile matukio yalitokea, yametokea wakati gani na gani, na ndio sababu yake Mola kusema fi lailatul qadr, yani ujue kuwa usiku huu umepata utukufu kwa kuwa ndani yake kupatikana kitu fulani. Na vile vile siku za mwaka zote
kuna siku fulani mtukufu kuliko fulani kulingana na yaliyotokea. Vitu hutukuka, sehemu hutukuka, na zama hutukuka. Mungu subhana wa ta'ala ameumba binadamu wengi, lakini katika binadamu akatukuza mitume, katika mitume akatukuza ulul azmi, katika ulul azmi akatukuza cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mola kaumba sehemu, katika sehemu akatukuza Makka, akatukuza Baitul Maqdis, akatukuza na mji wa Mtume Muhammad al-Madinatul Munawwara. Mola pia akatukuza misikiti. Ukiangalia ardhi ya msikiti ni mawe na ardhi ya nje ni mawe vile vile, bali ijapo msikiti wa makuti ndani hauna hata carpet, ukawa ni bora kuliko palace ya governor na president. Kwa sababu gani? Hii ni nyumba imenasibishwa Mungu subhanahu wa ta'ala, ni nyumba inayofanyika ndani yake ibada ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo vitu hutukuka, sehemu hutukuka, na zama hutukuka. Mola akatukuza katika sura hii zama za Lailatul Qadr, akasema inna anzalnahu, tumeiteremsha hii Qur'ani fi Lailatul Qadr, katika usiku wa cheo. Na kuitwa usiku huu usiku wa cheo ilikuwa hakuna katika Waislamu, ilikuwa hawajui kama usiku huu. Sura hii ilipoteremka ndio mwanzo kuitwa usiku huu kaitwa Lailatul Qadr. Na kuitwa Lailatul Qadri kuwa ndio uliteremka Qur'ani, mtu huja ishikali. Mungu subhanahu wa ta'ala ameteremsha Qur'ani sehemu tofauti tofauti, zama tofauti. Mtume kuanzia kutumilizwa akiwa na miaka 40 mpaka kufa kwake akiwa miaka 63, miaka 23 aletewa wahi, na wahi ni Qur'ani. Sasa vipi iwe Qur'ani imeteremka usiku mmoja Lailatul Qadri? Bali wengine za kuambia Mungu asema katika suratu Dukhan, inna anzalnahu fi laylatin mubaraka inna kunna mundhirin, tumeteremsha katika usiku wenye baraka. Wako walofasiri usiku mubaraka ndio Lailatul Qadri ile ile, na wako walofasiri Lailatul Mubaraka ni nisfu Shaaban. Sasa itakuja ishkali, ni lini yani Qur'an imeteremka? Lini imeteremka? Ramadhani ama imeteremka nisfu Shaaban? Ishkali nyingine, sisi tuambiwa kuwa mtume amezaliwa mfungo sita, sio mtume akapawa utume mfungo sita, mtume akagura kwenda Madina mfungo sita, mtume sallallahu alaihi wasallam akafishwa mfungo sita, na akaingia Madina pia mfungo sita siku ya Jumatatu. Sasa vipi mfungo sita ndio ampawa utume kisha Qur'ani teremke Ramadhani? Itawezekana vipi kuwa mtume ampawa utume mfungo sita kisha Qur'ani ambayo ndio utume wenyewe ikaja Ramadhani? Pia hii ni katika ishkali. Lakini kwa ulama wetu, alhamdulillah, Mungu ajaze kheri, wametubainishia kila kitu, usiwe na ishkali yoyote. Wasema kuwa Mola subhanahu wa ta'ala ameteremsha Qur'ani kutoka Lauhul Mahfudh mpaka samai dunia, mpaka mbingu ya duniani, wanaita sehemu Baitul Izz. Baitul Izza kuteremsha pale, Baitul Izza imeteremshwa usiku huu wa Lailatul Qadr, kisha kuteremka sasa kulingana na mtume ameulizwa swali, imetokea kitu fulani, imetokea vita fulani, imetokea safari fulani, ikawa yateremka kulingana na zile hali, ikateremka tofauti katika miaka 23. Lakini kutoka Lauhul Mahfudh mpaka Baitul Izza imeteremka usiku huu wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo ishkali ya kwanza inaisha kuwa kuteremka kwake pamoja imeteremka Lailatul Qadr mpaka samai dunia, kisha ikawa yateremka kulingana na hali tofauti katika miaka 23. Ishkali ya pili, tumesema mtume alitumilizwa fungo sita, vipi kisha Qur'ani imeteremka juma Ramadhani? Wakasema ulama kuwa bu'itha, kupewa utume mwanzo wake si Qur'ani. Bu'itha kwanza kuona ndoto, kwa sababu ule utume ina signs kadhaa, yaani kuwa kumaanisha kuwa signs za kwanza za utume zilianza katika fungo sita na kuja kukamilika kwa uhakika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo uhakika asli ya kuanza bi'itha ilianza fungo sita, kwa kuonyeshwa ndoto na manamati, ndoto alizokuwa akiziona na ndoto zake ni haki, aliziona wakati ule. Kisha kuteremka Qur'ani Iqra ndio ikateremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ishkali pia hiyo imetatuka. Ishkali nyingine itakuja mbele inshallah, itabainisha. Kwa hivyo akasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, Mola subhanahu wa ta'ala ameteremsha katika usiku wa cheo,
Mtu anaweza kujiuliza, kwa nini Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuiteremsha Qur'ani kutoka Lawhul Mahfuz mpaka duniani moja kwa moja? Kwa nini ateremshe nusu mpaka sama dunia kisha ateremshe tena taratibu taratibu? Wasema ulama, ili mtume apate sharaf mbili: sharaf kuteremshiwa Qur'ani jumlatan wahida, ambayo inapatikana Lailatul Qadri, na sharaf kupata Qur'ani kuteremshwa munajjaman, yani nusu nusu, vipande vipande. Na hikma yake pia, Mola Subhanahu wa Ta'ala lau angeteremsha Qur'ani moja kwa moja, ingekuwa watu haya: silimuni, swalini, mutoe zaka, mufunge, muache pombe, yani zile oda zingekuwa zikuja kwa moja kwa moja, ingekuwa ni uzito mwanadamu ku apply ile ile katika maisha yake. Si hikma. Hikma wewe katika kiongozi, ukitaka kuleta changes katika jamii, katika institution yako, katika taasisi yako, katika kampuni yako, katika shule yako, madrasa yako, msikiti wako, kokote ukitaka kuleta mabadiliko, let's say gradually, step by step, shwaya shwaya, yani haba haba, kidogo kidogo, ndo watu watakuwa tayari kukubali. Lakini wewe ukija na bana sheria zangu 1 2 3 kuanzia kesho, ambaye aweza afanya aweze mbezaji, mambo yaende hivi. Mungu aliyotuumba kutufanya hivi, ametuletea dini, watu waishi Makka miaka 13, hakuna kufunga, hakuna zaka, hakuna kuwa kulewa ni haramu, hakuna jihadi, zote zimeteremka baadaye. Kwanza watu wamesilimishwa, wakapawa yaqini ya imani kuwa Mungu ni peke yake, ile imani ikathibiti katika nyoyo zao, ndo baadaye zinakuja kuswalini, sasa wacheni pombe, sasa msifanye hivi, la tankihu ma nakaha abaukum, zote hizi zimekuja baadaye. Haikuja tu Uislamu, haya Uislamu ni A B C D, waweza fanya, uwezi kakando, dini yende. Na hii ni hikma ya kuteremsha Qur'ani tadrijiyan, kuteremsha ile taratibu taratibu, ili watu wawe sahali. Na hii ni funzo, ikiwa Mungu amefanya hivyo, we baba ukitaka mtoto wako abadilike taratibu taratibu, usitake mtoto wako, mtoto alikuwa mraibu, ama usitake within day and night abadilike, haiwezekani. Atawacha siku moja, atateleza, atakimbia, atatumia siku nyingine, atakimbia, lakini wewe wa monitor, wampeleleza, itakuja siku atawacha. Kwa hivyo usitake ile mimi nimesema ni hivi, ma uriku millama ara, sio Firauni, kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremsha kitu taratibu taratibu, linathabita bihi fuadak, ili mtu apate tathbit, akitokewa na ishkal aletea wajibu. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, sijui kale tayari kitu kama qul uhiya ilayya annahu sama'a nafaru min aljinn, zote alipoambia makafiri akambia qul ya ayuha alkafirun, yani au makafiri walisema sisi tutaka kitabu, Mungu akambia mwambie lam yakun alladhina kafaru min alkitab, yani ateremsha Qur'ani kulingana na challenge zinazopata mtume sallallahu alaihi wasallam, kulingana na changamoto zikipata. Hiyo yote ni hikma katika kwa nini Qur'ani haikuteremka moja kwa moja. Kwa hivyo tuchukue funzo, kiwe ni mzazi, ni kiongozi, ni kokote utakapokuwa wewe katika sehemu ya kuamrisha, amrisha amri zako taratibu taratibu, na kuwa mpole, na kuwa na hikma katika kuamrisha. Akasema inna anzalnahu fi laylatil qadr, kwa hivyo tukasema kuwa usiku huu. Na kwa nini kuitwa laylatul qadri? Kuna ulama waliosema qadri kwa maana usiku wa cheo wa daraja, kuwa usiku huu umepata utukufu na cheo kwa sababu umeteremka Qur'an ndani yake. Wengine wakasema ni Lailatul Qadri kwa sababu ndio usiku Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuqaddiru, Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakadiria fulani riziki yake ni kadha, fulani kufa kwake ni siku kadha, fulani ni kadha fulani, yani yale mambo yatakayotokea katika mwaka wako, ile budget yake ama plan yake inaandikwa katika Lailatul Qadri. Hapa haijashikana, sisi ni Shaaban twasema kuwa Mungu fiha yufrahu kullu amrin hakim, katika nisfu Shaabani ndio Mungu hukadir zile umur. Wakasema ulama katika nisfu Shaaban ni bidayatul taqdir, na katika Lailatul Qadri huwa nihayatuhu wa taslimuhu lil malaika, ni ile nisfu Shaaban Mola saiwa zikadiria zile vitu asha zikadiria. Ikifika usiku wa Lailatul Qadri waambiwa malaika Israeli hapo riziki yake watakaokufa ni hawa, mwenye riziki yaambiwa hali zile listi sasa zinapelekwa ofisini, kila ofisi, kila department yapelekewa barua yake usiku wa Lailatul Qadr, lakini huwa tayari zishakadiriwa nisfu Shaaban. Ndio ili kuunganisha baina kauli hii na kauli hii, fiha yufraku kullu amrin hakim, na hii Mungu husema Lailatul Qadri,
yote ni usiku wa kujaliwa na Mungu kukadiria, lakini kukadiria kwa nisfu Shaaban ni aslu taqdir, ama kitabu taqdir, ama bayanu maqaisu taqdir, vile viwango na kadha. Lakini Lailatul Qadri ni hasa haya: Israeli shika, Israfil shika, fulani shika, kila moja wanapawa majukumu yao. Kwa hivyo hiyo ndo tawili ya kusema Lailatul Qadri. Akasema inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, kisha akarejelea huko Lailatul Qadri. Kwa nini kurejelea? Ilikuwa aweza kusema inna anzalnahu fi Lailatul Qadri hiya khairun min alf shahr, huyu usiku tuliotaja ni bora kuliko miezi alfu. Ilikuwa hakuna haja kufanya ibhar fi maqami idmar, kudhihirisha sehemu ilikuwa aweza kule mwanzo ametaya dhamiri mahali ya idhar, asema inna anzalnahu, akasema inna anzalna Qur'an sahihi. Pande ya pili amedhihirisha mahali ilikuwa aweza kuweka dhamiri, tukisema mimi nimeteremsha katika usiku wa cheo, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi alfu. Ilikuwa aweza kusema sisi tumeteremsha katika usiku wa cheo, usiku huo ni bora kuliko miezi, lakini Mungu hakutumia usiku huo, ametumia Lailatul Qadri kuonyesha na kirejelewa kutajwa kitu ambao haina dharura ni kuonyesha kwa utukufu wa kitu kama hicho, ama uzito wa, kama tunasema katika al-qari'atu mal-qari'a, kwa Mungu aweza kusema al-qari'a ma hiya, ama al-qari'atu mal-qari'a wa ma adraka, akaja mara tatu mal-qari'a, kwa aweza kusema al-qari'atu mal-qari'a wa ma adraka ma hiya, yatosha. Lakini Mola kurejelea kutaja ni kuonyesha utukufu na adhama na utakatifu wa kitu kama kile. Akasema Lailatul Qadri, usiku huu wa cheo ambao tumeeleza, khairun min alf shahr, si sawa, yani khairun imezidi, min alf shahr, kuliko miezi alfu moja. Na tumesema kwa nini miezi alfu moja? Kwa sababu walimtaja Mtume sallam mbele yake, walimtaja mmoja katika Banu Israeli ambaye kwamba alifanya ibada miezi alfu moja fi sabilillah, alitoka kupigana kwa sabilillah miezi alfu moja. Masahaba na Mtume wakaona huyu amefanya mashallah ibada nyingi. Mtume akasema kuwa ya Rabbi, umma wangu umewajalia umri mdogo, hatoweza kufanya ibada ya miezi alfu moja, umri wao ni mdogo. Mtume ndio Mungu akamjibu kumpatia usiku huu kwa umri wao ni mdogo, lakini wana usiku katika mwaka wao, usiku ule ni bora kuliko miezi alfu moja. Yote ni kuonyesha kuwa Mtume Muhammad Mola subhanahu wa ta'ala amridhisha, wala sofa yaudhika rabbuka fatarba, akibabaika tu Mtume, yaani akinongonezeka tu, mbona wale wampawa hivi, tayari Mtume wa Mola yuwapatia. Kama vile alipokuwa hataka kibla kibadilishe, akaambiwa qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mtume alikuwa apeleka mato mbinguni, qibla ni Baitul Maqdis, Mtume apenda aelekea al-Kaaba. Mola akabadilisha qibla, elekea pale al-Kaaba. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, yani Mola atafuta kumridhisha kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi sallu alayhi. Mola subhanahu wa ta'ala atafuta kumfurahisha na kumridhisha, akamwambia katika suratu Duha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarba, Mola atakupatia mpaka uridhike. Na katika kuridhika kwake akampatia umma wake, akampatia usiku bora katika mwaka mzima, usiku mmoja umezidi miezi alfu moja. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Na ulama wakasema hii alfu shahr si makusudio kwa miezi alfu moja. Alf mara nyingine inakuja kuonyesha wingi, yani haina mpaka, kama vile baadhi ya aya pia imekuja kuonyesha sabini na kwingine imekuja alf, yani Mungu akitaka kupiga mfano kitu kwamba ni kingi, anapigia sabini ama anapigia alfu. Kwa hivyo ni kama tafsiri yake kuwa usiku wa Lailatul Qadri ni usiku bora ambao kwamba hauna mfano, yani hata miezi elfu moja ni kidogo. Iko tafsiri hiyo kuwa ile Lailatul Qadri alf shahr si makusudia, yani hata ile miezi elfu moja ni kidogo sana kwa Lailatul Qadri. Na wako waliosema kuwa ni kulinganisha na alfu shahr ni miaka mingapi? 83 na miezi minne, miaka 83 na miezi minne. Ukiangalia si wengi wenye kufika umri huo, ni kama Mola subhanahu wa ta'ala kuambia wewe fanya bidii upate usiku ambao kwamba utakosha umri wako wote.
Hakuna watu wachache wanaofika miaka 83. Na ukifika huna uwezo wa afya, wengine wapiswa kamwe, wengine wako vitandani wamelala. Kwa hivyo kuonyesha kuwa una usiku wewe ukifanya uweza kufanya ibada, yani dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mungu subhanahu wa ta'ala fadhila zake amempatia Mtume Muhammad khasasi kama hiyo. Mtume Muhammad ampatiwa kwa umma wake na umma bora. Mtume Muhammad katika khasasi za umma wake, kuwa umma wa kwanza kufanywa hisabu ni umma Muhammad. Kuwa umma wa kwanza kuingia peponi ni umma Muhammad. Kuwa umma watakaoingia wingi peponi ni umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema safu 120 zitaingia peponi, safu 80 ni za umma Muhammad. Yani 2/3, 6% kuwa ni umma Muhammad watakaoingia peponi. Na kwanza utaingia wao kisha ndio waje kuingia wengine. Yote hii inaonyesha kuwa utukufu umma wake uliopata na hawakupata utukufu ila kwa utukufu wa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wewe mtume wetu Muhammad ukamswalia, ukafanya nini, hauwezi kumlipa wema wake. Ihsani zake kwetu ni nyingi sana. Ukimswalia usione kuwa ndio wasi wamlipa wema yake, huwezi. Kwa hivyo ndio wasema mashaikh zetu, jazallahu anna sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdala ma jaza nabiyan an ummati. Mola amjazi mtume wetu Muhammad malipo bora watakaojaza umma juu ya watakaojaza mtume juu ya ummati wake. Mungu subhanahu wa ta'ala amjazi mtume wetu Muhammad kila la kheri. Tumepata mengi kupitia mtume wetu Muhammad, na pia atakaomshukuru Mungu. Hakuna mtu aliyochagua yeye katika mtume Muhammad. Alikuwa waweza kuwa katika Bani Israeli wewe leo ukaanza kusema qala dhahu baqarata ma launuha, ukaanza kushindana na Nabii Musa rangi gani. Leo ungekuwa uko pale ungekuwa uko vipi? Leo ungekuwa uko katika watu wa Firauni ungekuwa vipi? Shukuru Mungu umekuwa katika umati Muhammad, sema alhamdulillah si bidii yako. Kisha katika umati Muhammad shukuru Mungu amekujalia katika walioamini, kukujaliwa kina Abu Jahli na kina wengine ambao kwamba walimsumbua mtume, umejaliwa wewe katika kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Zote hizi ni neema. Ndio kasema shekhe wetu alhamdulillah ala ni'matil Islam wa kafa biha ni'ma. Yatosha kwa ni Muislamu na ni'ma. Akasema ulama ni'matul Islam a'zamu ni'matin halat fi saha. Ni'ma tukufu zaidi na ni'ma bora zaidi ile tukufu hizi ni ni'ma ya kuhisini waislamu. Na hatukua Muislamu ila kwa ni'ma kwa mtume wetu ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Akasema laylatul qadri khairun min alf shahr. Ni bora, si sawa, ni bora kuliko miezi 1000. Sasa Lailatul Qadri iko wapi? Ni lini? Ulama tofautiana. Lailatul Qadri ni lini? Kuna kauli nyingi sana. Wako waliosema Imam Shafi na wengine wakasema kwa Lailatul Qadri katika Ramadhani. Haitoki katika Ramadhani. Wako waliosema katika ulama tena kuzingatiwa kwa Lailatul Qadri inaweza kuwa anytime, siku yoyote katika mwaka, usiku wote. Si lazima Ramadhani. Wako waliosema Lailatul Qadri ni kumi la mwisho peke yake, inaweza kutokea pale. Wako waliosema Lailatul Qadri ni usiku wa kwanza wa Ramadhani. Wako ulama waliosema hivyo, kwa Lailatul Qadri ni ile usiku kesho Ramadhani ndio Lailatul Qadri. Wako waliosema kwa Lailatul Qadri katika ile kumi la katikati, lakini jumhuri ya ulama wengi wamesema kwa katikati ya kumi la mwisho. Na mwanzo Lailatul Qadri ilikuwa ikijulikana lini, lakini mtume akasema kesha nikasahauzishwa. Lakini hii ndani yake kuna hikma. Kuna hikma nyingi sana. Wasema ulama, Mola Subhanahu wa Ta'ala akhfa umuran fi umurin li hikami. Mola Subhanahu wa Ta'ala amefita mambo ndani ya mambo kwa hikma fulani. Mola Subhanahu wa Ta'ala amefita saatu al-ijaba katika siku ya Ijumaa. Utasikia kuna kauli saatu al-ijaba Ijumani baada al-fajiri. Kuna kauli utasikia ni khatiba kimara mimbar. Kuna kauli utasikia ni kabla magharibi baada al-asri. Zote hizi ni kauli ziko. Kwa maana kuwa hujui ni lini. Akhfa saa al-ijaba fi yawm al-jumaa. Imefutikana, haijulikani ni lini. Akasema hikma yake ni nini? Hikma yake ni kwa mtana wote wa Ijumaa ushirike na ibada. Ikiwa ni alfajiri umpata, ikiwa ni adhuhuri umpata, ikiwa ni saa 10 umpata. Iwe wewe usitake tu shajua saa 10, basi wakati wote wateza usubiri saa 10 ndio kufanya ibada. Kwa hivyo akhfa sa'at al-ijaba li hikmati tafaqudiha na mutalabatiha, na kuitaka ni kadri katika sa'at al-ijaba katika mtana wote wa Ijumaa. Pia vile vile mtu Mola Subhanahu wa Ta'ala
ametufidia as-salatu al-wusta. Asema Mungu, hafidhu ala salawati wa salat al-wusta, aqumu lillahi qanitin. Zihifadhini swala na swala ya kati na kati. Ulama katofautiana swala ya kati na kati ni ipi ambayo kwamba ina ubora zaidi mpaka tuihifadhi zaidi. Akasema hafidhu ala salawat, kisha tena akasema na swala ya kati na kati. Sasa ulama wakasema hii ya kati na kati ina umuhimu zaidi mpaka kataja kama kusema wamekuja fulani, wamekuja mathala wanafunzi fulani, na ukamtaja mmoja katika wale wanafunzi, kuonyesha kuwa huyu ana umuhimu kuliko wale wengine. Hafidhu ala salawati na swala ya kati. Wakasema baadhi ya ulama kuwa as-salatu al-wusta ni swala ya alasiri, na ndo swala nzito kwa watu wengi. Kwa nini salatu al-wusta? Kwa sababu wakasema kuwa alfajiri, adhuhuri, ukianza kusabu siku na uanza siku yaanza asubuhi, siku yaanza asubuhi, asubuhi swali swala ya kwanza, ya pili, ya tatu alasiri, ya nne, ya tano magharibi, isha. Kwa hivyo katikati ni gani? Alasiri. Wako wengine wakasema lala, salatu al-wusta ni salatu al-fajri. Wengine wakasema ni swala ya dhuhuri ambayo ni midday. Yote tofauti nini? Kwa sababu wewe uwe busy swala zote utukue kama ndio salatu al-wusta. Hikma yake ni kuwa wewe utreat, uamiliane na kila swala kuwa hilo salatu al-wusta. Kama vile katika Ijumaa, kila saa katika Ijumaa utukue hilo saa tulinde hapa. Kama vile ismullahi al-a'zam, Mola ana jina inaitwa ismullahi al-a'zam, jina lake tukufu zaidi ambapo kwamba ukimwomba nalo utapata unachokitaka. Ulama wakatofautiana ni hiki, kwa kuna walosema ni Allah, kuna walosema ni majina tofauti tofauti, lakini hakuna itifaq, wametofautiana. Sababu nini? Kuwa wewe kila jina katika asma Allah al-husna ukisoma uelania kuwa hii ndio asma Allah, hii ndio ismullah al-azam, hii ndio ile jina ambapo kwamba, kwa hivyo ukisoma ile jina kama ni ya Rahman, ya Rahim, ya Hayy, ya Qayyum, ya Ali, ya Kabir, waisoma kwa nia kuwa hii ndio ile ismullah al-azam, ili uwe hadhir upate zile baraka zake ismullah al-azam. Vile vile Mola subhanahu wa ta'ala amewafita mawalii wake katika waumini, usidharau. Kwa hikma gani? Uwe na husnu dhan, hujui wali ni nani, huwezi kujua ni nani katika wacha Mungu, huwezi kujua ni yupi mja ambaye kwamba ana usaidizi wa Mungu waliullah, Mungu akapita. Kwa sababu gani? Hikma wewe uwe na dhana njema na watu wote, hata kama una mtu yani ashika uraibu, wewe kuwa na dhana njema, pengine mpe dhana njema mpaka umalize. Ukimwona mtu ameingia baa, mpe dhana pengine tafuta mtu amdai, pengine akwenda tafuta chenji, pengine mwana mtu na mwanamke, pengine ni mke wake, pengine sisi zake, pengine wewe moja kwa moja angalia bana, tembea na mwanamke, angalia ingia baa, angalia fanya wewe, yani huwezi kupata. Watakana umpe mwenzako, mtume asema mpe mwenzako dhana mpaka sabini. Wewe dhana moja uanze tayari ushamtu mwenzako, huyo tabia yake kuombaomba, mwizi huyu, ama mlevi huyu, ama penda wanawake huyu, yani moja kwa moja akimbia kumtia mwenzako kwa dhana mbaya. Na Mola subhanahu wa ta'ala amefita siri ya waja wake wema katika, hakuna anayejua isipokuwa yeye Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ni mengi, Mungu amfita kiyama. Unajua kiyama lini? Yasalunaka anisaa inama ilmuha inda rabbi, Mungu ndiye anajua. Kwa nini unajui yeye kiyama lini? Kwa sababu every hour yako uishi kwa ndo saa yako ya mwisho waishi. Kwa kiyama ni kesho, kiyama ni sasa hivi, utakuwa uko ready. Lakini ukiwajua kiyama na miaka 10 utacheza wewe. Pia Mungu amepita siku yako ya kufa, hujui. Hujui utakufa lini. Lakini ikija wakati wako, wala yakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabiru ma ta'lamun. Mtu Mungu ndio ajua mtu atakufa lini. Yote hii kwa hikam, akhfa umuri fi umuri li hikam. Mungu amepita mambo ndani ya umuran fi umuri li hikam. Mungu amepita mambo katika mambo kwa hikma zake Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ni mengi tuyawate hapa. Almuhimu tuje hapa. Sasa Lailatul Qadr ni nini? Amefita ni Mungu amefita Lailatul Qadr katika mwaka mzima, ili wewe uishi mwaka mzima kwa usiku huu Lailatul Qadr. Tuwate mwaka mzima, tushike Ramadhani tu. Mungu amefita waliosema kumi la mwisho 27, 23, 25, waliosema ni usiku wa kwanza. Wewe atakana ukiingia Ramadhani, kuanzia usiku wa kwanza mpaka wa mwisho ufanye ibada kwa leo ndio Lailatul Qadr. Lakini ukishajua wewe ni 27, utaona watu wa msikiti tarehe 27 watu wajaa.
siku zote mtu amelala asubuhi 27, pengine shakupita kamwe, lakini yule ambaye kwamba ameanza kuanzia usiku wa kwanza mpaka usiku wa mwisho, huyu yuko dhana kubwa sana kuwa ashapata fadhila. Na uchache wake ulama wasema ni wewe uswali magharibi na ishai na alfajiri kwa jamaa. Ikiwa wewe kuanzia Ramadhani yani mpaka leo inshallah Mungu akufikie mpaka umalize waswali magharibi jamaa, na wengi wako swali magharibi jamaa Ramadhani, na wengi wapata si kwa sababu kutaka jamaa, kwa sababu kutaka video 60 siku ya Ramadhani. Almuhimu ikiwa wapata Ramadhani jamaa magharibi na wapata na ishai na wapata na alfajiri, basi umepata fungu lako katika Lailatul Qadr. Wa man zada fa huwa khairun lahu, na ukizidisha ni bora. Ukiwa wasoma na Qur'ani, waswali na tarawih, waswali na witri, basi alhamdulillah, bismillah, mashallah, utakuwa wewe umepata Lailatul Qadr guarantee kuanzia usiku wa kwanza mpaka usiku wa mwisho. Kwa hivyo hikma yake kufitwa ni kuwa wewe uwe always katika kutaka, always uko na pupa ya kutafuta ile ibada, ndio kufitwa Lailatul Qadr katika. Wako ulama walosema ni 21, walosema ni 27, walosema utaangalia Ramadhani imeanza siku gani. Ikiwa imeanza Jumapili, basi ni 21, ikiwa imeanza Jumatatu, basi ni 20 na kadhalika. Zote hizi muhimu ni wewe utakuwe akti uwe na ibada kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa Ramadhani. Hiyo ndio muhimu zaidi, kwa sababu si muhimu kujua nimepata masikupata. Muhimu ni wewe si muhimu kujua ni usiku upi, ni muhimu ni wewe kujua umepata ile siku. Na ukipata vipi? Ni kuanzia Ramadhani mwanzo mpaka mwisho kujishughulisha na ibada. Akasema Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Akasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha. Usiku huu wanateremshwa malaika. Angalia, Mungu hakusema nazalat fiha almalaika. Hakusema wa malaika waliteremka usiku ule kwa ile teremka ndio kuisha. Anasema tanazzalu, yani present continuous tense, wanashuka na wanaendelea kushuka. Kwa maana kuwa ujue Lailatul Qadr ni kila mwaka, si ule mwaka wa kwanza peke yake. Leo ingekuwa amekuja nazalat fiha almalaika, basi usiku ule ulikuwa mtume wa wahi ndio kuisha, umeisha. Lakini Mungu amesema tanazzalu almalaika, na leo ingekuwa ni usiku uliokwisha, ilikuwa haina haja Mungu kutuambia kuna usiku wa cheo, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Faida yake kutuambia bora wake ni kufanya bidii, na utafanya bidii kitu kilichokupita, utafanya bidii kitu ambacho kama waweza kupata. Tanazzalul malaika, wanateremka malaika, yani tanazzal malaika kuna maana kuwa wanateremka afwajan, group delegation, wanakuja group hii, wanakuja grupu hii, wanakuja kikosi hichi, malaika wa mbinguni, malaika wa mahali fulani, wanakuja wote, wanateremka usiku huo. Tanazzal malaika wa ruhu, ulama wakasema ruhu nani? Kauli ya jamhuri ulama kuwa ruhu ni Jibril alayhi salam, kuwa ruhu ni Jibril. Na hapa ni kama katika balagha wanasema dhikrul khasi ba'da al-am, kutaja mtu peke yake baada washamtaja tayari kwa ujumla. Tanazzal malaika, Jibril ni malaika. Kwa hivyo akisema tanazzal malaika, tayari Jibril ashaingia ndani. Lakini kutajwa peke yake Jibril kuonyesha kwa huyu ni bora kuliko hawa wengine. Kwa hivyo akisema amekuja fulani, wamekuja watu wa mji fulani, ukataja na fulani ukamtaja, ina maana huyu ni muhimu pale. Wengine wakasema waruhu, ruhu si Jibril, ruhu ni grupu fulani ya malaika special wanateremka usiku peke yake. Wengine wakasema ruhu ni arwah za binadamu wema, arwah za binadamu wema. Wengine wakasema ruh ni rahma ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ruh kwa maana ya rahma, kwa malaika wanateremka na rehma ya yateremka, au malaika yateremka na Jibril yateremka, malaika yateremka na kuna malaika special yateremka usiku huo. Wengine wakasema ruh ni malaika fulani Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuumba, leo yeye akitukua mbingu zote na ardhi zote akizifanya hivi kama tonge moja. Ni vipi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kupima nguvu zake? Asemekana mguu wake kwa nyayo yake yafika ardhi ya saba na kichwa chake mbingu ya saba. Yaani ukianza kufikiria umbile lake, wewe kiakili za binadamu utashindwa kuassume, uma utashindwa kuweza kusawirisha kwa fikra zako. Almuhimu tutukue kauli iliyosema kuwa ruhu Jibril alayhi salam, tanazzalul malaikatu waruhu fiha,
fiha yani fi dhalik fi tilka al-layla, katika ule usiku wanateremka hawa malaika, bi idhni rabbihim, kuonyesha kwa malaika na Jibril hawajiteremki tu wao, wameteremka kwa idhni ya Mola wao subhanahu wa ta'ala, wametumwa bi idhni rabbihim fi kulli amrin, wameteremka kwa idhni ya Mola wao katika kila amri, yani kwa wameteremka na zile kadri tulisema zilojaliwa, zile kazile kadri kwa riziki za huni hivi, umri wa huni hivi, wameteremka na zile zile shapa zile barua zao, hasa wameteremka nazo. Wengine wakasema tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin, wengine wakasoma japokuwa ni qiraa shadh, lakini min kulli mriin, yani kwa kila malaika wanateremka kumwendea kila mtu, wanafanya nini? Wanaambia salamun hiya hatta malaika usiku wale. Mtume asema katika hadithi, idha kana lailatul qadri nazala jibril huja fi kabkabatin min almalaika, yuaja na kikundi cha malaika, kile krim na malaika wanateremka, malaika hao kwenye Jibril, yusalluna wa yusallimuna ala kulli abdin qaimin au qa'idin yadhkuru Allah. Usiku wa Lailatul Qadri Mungu huteremsha Jibril na malaika, wakaja wakawa wanaenda kila nyumba ama kila msikiti, wanaangalia yule ambaye kwamba amesimama ama amekaa, yamtaja Mungu subhanahu wa ta'ala, akimpa salamu na akimtakia rehema kumswalia. Hasa wewe Muislamu, Mungu atuma malaika wake kukuletea salamu, wewe umelala. Mungu akutumia salamu, wewe zile salamu. Leo wewe ukiwa chat tu na mke wako, sema wa halali, akutumia message hauko online, baada ya mimi nakutumia message wewe haudhika, yule anayekutumia salamu kwa nini? Yaani mimi wakati huu najua mimi nitakutumia message, nishazoea wakati fulani wa chat na mtu fulani, kisha wakati ule leo ukalala, akiangalia last scene yako iko kitambo, ataudhika udhika. Vipi Mungu ashakwambia usiku huu mimi nateremsha malaika kulete salamu, kisha wewe zile salamu wewe umelala? Afadhali alolala mwingine, wewe uko kwenye baa katika uraibu, ama wasengenya, ama watukana, ama maasi yote ambayo kwamba wafanya, yote hii ni kuonyesha kuwa tu'rid an dhikrillah wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa man ya'shu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Kwa hivyo Mungu akuletea salamu, Mungu akuletea swala ambayo ni rehema zake, wewe umelala, ni kosa adabu kubwa. Na hii si Lailatul Qadri peke yake, hii ni mwaka mzima. Mungu huteremka usiku wa mwisho, akasema hal min mustaghfirin, hal min sa'ilin, hal min ta'ibin, hal min kadha, hal min dhi hajatin. Mungu yuaita, lakini sisi tumelala, hatuna habari fofofo. Mengine Mungu subhanahu wa ta'ala atusamehe. Leo ingekuwa Mungu atulipa kwa matendo yetu, ingekuwa hatuko tena hai. Lakini Mungu atupatia mula, hasa tutatubia, hasa leo kwa kesho utaamka. Mungu atupa time, atupa allowance, basi leo, basi kesho, basi siku nyingine, jaribu leo, umeshindwa kesho jaribu. Kwa hivyo usiku huu tunasema malaika washuka, wanasalimia kila aliosimama ama aliokaa kwenye ibada, basi fanya bidii wewe Lailatul Qadri uwe umekaa katika ibada. Na hii maana yake ni usiku wote kuanzia wa kwanza Ramadhani mpaka mwisho. Huwezi usiku wote swali magharibi na isha na tarawih. Angalau wakija wale malaika pale apita leta nazo wale malaika wa kwanza, ukija wanakupata wewe na kupata salamu. Angalau wengine atakukosa, lakini hawa wa kwanza washakupata, list umekwenda kwa uko macho wewe. Kwa hivyo tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr, asema Mungu subhanahu wa ta'ala. Yani salamu ndio hadithi ya Mtume, yusallimuna, wanakuja malaika wanasalimia waja wa Mungu wote waliofanya ibada. Tafsiri nyingine salamun kuwa usiku huu waja wake wote watasalimishwa, wale waumini hawapati baya mpaka alfajiri itoke, mpaka alfajiri ingie, ama malaika wanatoa salamu mpaka alfajiri ingie, ama Mola subhanahu wa ta'ala katika usiku huu, yani ni usiku wa ni kama wakati kuna siku zingine zikija watu watasikia leo kumetokwa, wanahitaji amnesty, msamaha, waliofungwa watolewa, wanafanya hivi yani ni kusamehe tu, hakuna adhabu usiku huo, hakuna shari usiku huo, usiku huo wote ni salamu. Kwa hivyo usiku huu ukiwa una dhambi utasamehewa, ikiwa una ni usiku yani usiku wa rahma pekee yake, hakuna shari usiku huo, salamu. Usiku wenyewe ni usiku wa salama, usiku wa afya, usiku wa na kitu bora kuomba nini?
العفو والعافية. لومتني أكمل عائشة كمان بيا نيوم بنيني سمع اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. This is one of the ones that Ramadani was able to do in the beginning. Pengine ndio usiku wa leo, pengine usiku wa kesho. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa hiyo malaika wanashuka wakisalimia waumini salamun hiya hatta matla' al-fajr, mpaka al-fajiri ikitoka. Swali lingine, mtu anaweza kusema Lailatul Qadri usiku, sisi leo Kenya tuko usiku, wengine ni mtana. Hasa malaika wataremka saa ngapi? Wataremka usiku wa Kenya ama usiku wa Australia ama usiku wa wapi? Usiku wa usiku gani ndo malaika wana matendo? Sisi tulisema katika darasa iliyopita, Mungu aliposema kuwa kiama kitakuja, waliposema kuwa hata wazayanat wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan au nahara, itakuja kiama usiku au mtana. Hapa tukasema kuwa ni ishara kuwa Mungu anaonyesha kuwa kiama kikija, kuna watu kwao itakuwa ni usiku, wengine kwao itakuwa ni mtana. Tukasema laylan au nahara. Lakini hapa Lailatul Qadri kuwa itakuwa ni usiku na kwingine itakuwa ni mtana, vipi itakuwaje? Ulama wasema Mungu subhanahu wa ta'ala uwezo wake haushindwi kuteremsha malaika usiku wengine huku usiku wetu, wengine kuteremsha malaika wengine, wengine malaika wengine, kwa kila mahali ina hukumu yake usiku wake. Mungu ashindwe subhanahu wa ta'ala, yafalu ma yasha kaifa yasha mata yasha liman yasha. Mungu subhanahu wa ta'ala hapagiwi, aweza kufanya anachokifanya namna anavyotaka yeye kufanya, kwa yule anataka yeye kumfanyia, kwa wakati anataka yeye kufanya. Wengine wakasema Lailatul Qadri ikiwa ni usiku, wanaangalia usiku wa pale asli ya Qur'an ilipoanza kuteremka, ambao ni miji iliyokaribiana na Makka al-Mukarrama, kuwa wale ambao kwamba watakuwa waenda na saini zile za pale. Japokuwa ikiwa hasa pale ni usiku, wengine ni mchana, wale ndio watapata baraka za mchana katika usiku ule. Lakini bora tuseme ni kuwa Mungu subhanahu wa ta'ala atawapatia kila mji kwa usiku wao. Waweza kuwa sisi leo ni mathalan watatofautiana, sisi leo ikiwa ni 23 wengine ni 24, sisi 27 yetu wengine ni 28, bado wezekana Mungu subhanahu wa ta'ala akajalia waliofunga mwanzo wakapawa wao malaika wao special. Sisi tuliochelewa tukaikiwa malaika wetu. Wallahu dhul fadli adhim, Mungu subhanahu wa ta'ala fadhila zake ni kubwa. Mungu huwezi kuzipima fadhila za Mungu subhanahu wa ta'ala ukasema basi madamu ni 27 27 peke yake. Fadhlullahi wasi' rahmati wasi'at kulla shay, rehma yake imeenea imekusanya kila kitu. Katika sura hii twaona kuwa katika Lailatul Qadri kuna mazia tatu. Mazia ya kwanza kuwa usiku huu Mungu subhanahu wa ta'ala amesema ni bora kuliko miezi 1000. Hii ni mazia ya kwanza. Kwa hivyo ukifanya ibada yoyote ni bora kuliko miezi 1000. Mazia ya pili kuwa usiku huu wateremka malaika, kuwa usiku huu wacha kuteremka malaika. Mazia ya pili kuwa usiku huu ni usiku wa kukadiriwa mambo, baada ya kuwa ni usiku ibada yake ni bora kuliko siku nyingine. Namba 2 kwa usiku huu ni usiku zile kadri zinasalimishwa kwa malaika. Mazia ya tatu na ya mwisho ni kwa usiku huu ni usiku malaika wateremka wakileta salamu kwa waja wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Zote hizi zinapatikana katika sura kama hii. Na kitu muhimu sana tutakachomaliza nacho darasa letu ni kuwa kama muumini wewe ukisikia Lailatul Qadri kuwa ni usiku atakayofanya ibada, sio kuwa wewe ukachukulia ibada ni kuswali na kufunga ama kuswali na kusoma Qur'an peke yake. Ibada ziko pana kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Aweza kuwa mtu katika Lailatul Qadri amekesha yuwaswali kuanzia magharibi mpaka alfajiri, na mwingine amekaa amtumikia mamake au mamake mgonjwa, amkaa mkanda mamake maguu, ama amsomea mamake Qur'ani, ama mamake amtumwa hali fulani amekwenda kwa khidma ya mamake, yule pia yuko katika Lailatul Qadri, bali aweza kuwa ni bora kuliko yule mwingine, kwa sababu ile amejipatia yeye peke yake. Hapa amejipatia yeye na mamake, ampata Lailatul Qadri na ampata radhi za mamake. Kwa hivyo wengine utaona kumi la mwisho, utaona vijana wanatoka nyumbani kwao wanakimbia kuswali tahajjud msikiti ya mbali, mamake hataki, mamake ana wasiwasi, pengine kuna polisi, pengine kuna majambazi,
Polisi maanake polisi pia waogopewa sisi. Eh? Watu waogopa polisi kama waogopa majambazi. Sasa mamake amwambia usiende mbali, ana hofu. Lakini yeye aona mimi kuenda kuswali mbali kule kwa juzu ama kuswali mambo fulani aona ni fadhila zaidi. Hajui kama kumsikiza mama ni wajibu. Mamako kumwambia usitoke keti nyumbani uswali ni wajibu kumsikiza. Mamako hataki awe na wasiwasi. Lakini wewe wafuata sunna kutafuta fadhila za Qur'ani huku wapata waingia katika wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan. Yote hii yaingia katika watu kutojua priority aulawiyat. Ni kitu gani mwanzo, kumsikiza mzazi kwanza ama kufanya sunna kwanza? Mtu mamake amtuma kwamba mimi na darasa. Darasa na mamako ipo muhimu. Sasa nini eh? Lakini nataka na mambo yapime. Mamako kwanza kisha mengine. Babako kwanza kisha mengine. Kio mamako ataelewa. Maana nitakufanyia hata nimalize darasa kisha nitakwenda tafanya. Ama hata ni swali kisha nitakwenda tafanya. Ikiwa mama atakuelewa na wakati uko, sikize mamako na ufanye kitu anachokifanya. Lakini Lailatul Qadri ibada ziko nyingi. Uswali ni ibada, ni tukufu. Qur'ani ni tukufu, lakini pia kuwa katika khidma. Sibazi mamako, mke wako. Mke wako akwambia nitakusaidia kitu fulani. Mume wako, lakini ni vizuri na wewe mambo haya yote uyamalize kabla ya kumi la mwisho. Ama kabla ya Ramadhani, kama kuna ration, kama kuna vitu vya kufanywa, kama ni pazia, kama nini, kabla haijafika ile wakati wa peak ya ibada, wewe ushakuwa free, ushamaliza mambo yote. Lakini sisi leo twakaa, ikifika kumi la mwisho ndo zile shughuli zinakuwa peak. Tafute mpigaji rangi, tafute pazia, tafute makochi, tafute kadha, utafute kadha. Kumi la mwisho ndo wewe uko busy na mambo yote, utafute kufanya violoso zaidi, kufanya kadha, kufanya badili. Wewe ufanye mambo mapema, ikifika kumi la mwisho wewe ume tume. Ilikuwa kumi la mwisho akifunga kikoi, yani akibana kikoi, hata wake zake akiweka kando, akishughulika na ibada, akijipinda na ibada, akifanya itikafu msikitini. Sisi lakini usiku wa Lailatul Qadr ndio tuko busy na wengine, bali afadhali wewe umtumikie mamako. Wengine wako masokoni waangalia wanawake usiku, Mungu akuletea salamu, wewe atafuta kwa salamu wengine, salamu za haramu, unaleta salamu za Mungu, salamu tukufu, lakini wewe unaenda kutafuta kutoa salamu za haramu kwa wanawake ambao kwamba si halali kwako. Mola subhana wa ta'ala aturuzuku kufahamu utukufu wa usiku wa cheo. Sura hii ulama wamesema ni katika sunna kusoma sura hii baada udhu. Kimaliza kutawadha, kuna ile dua kusema alhamdulillah allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min 'ibadika salihin. Mwanzo sema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min 'ibadika salihin. Kisha ni sunna usome inna anzalnahu fi laylatil qadr. Bali ni sunna usome mara ngapi? Mara tatu. Ni katika sunna baada ya udhu. Tumeitaja kwa munasaba wake. Kwa sura hii ni sunna kuisoma. Ukimaliza kutawadha, soma dua ile kisha usome. Na hii ni kwa madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, waliosema kuwa ni sunna baada ya kutawadha usome inna anzalnahu fi laylatil qadr. Mola subhanahu wa ta'ala atuwafikie kufanya ibada katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Mola subhanahu wa ta'ala atuwafikie tuwe tupate, kama ishapita tuwe tumeipata, na kama yaja Mungu atuwafikie tuipate sisi na waumini wote. Na tukipata, Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie kheri zake ziwaenee wazee wetu na vizazi vyetu vitakapokuja. Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie katika usiku huo tuwe ni watu ambao tutasimama tupokee salamu zake, tusiwe katika ghafla. Mungu atuhifadhi na maasi katika usiku huo. Mungu subhanahu wa ta'ala atuwafikie na ibada katika usiku huo. Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie katika waja atakaoangalia kwa rehma na shifa na maghfira na salamu kwa usiku kama huo. Mola subhanahu wa ta'ala ajalie katika mwezi huu tuwe mina suada ya makuli, na ajalie katika waovu katika mwezi huu. Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.